Is that the same thing you always study? Sasa lazima utuambie watu nimerudia. What is it? Silicone yangu. Jackie. Right. Asiri wewe. No, see, just asiri. Unanga asiri wewe. You just, it just feel like deja vu. Mutu lazima arudi. Si miangu. I just felt like I've seen this guy before. So lazima urudi, useme nimerudia. Good morning. Miki. Unaniharibia Friday. Uy, kimekasirika sasa. Yes. Okay, pole sana. I'm sorry. Sasa utawaambia nimerudia, sio kusikia.